Karibu zaidi pakubwa, nimekupa muda kuweza kutizama wewe mwenyewe bwana, ujiangazie kundi hili ba kuhusiana na vikosi vya timu tofauti tofauti kabla ya mashindano haya kuweza kuanza Januari 13 kule Ivory Coast. Hayo kando, lakini pakubwa studioni ninao watu wawili ambao wameweza kuwa pale kujizatiti kuhakikisha kwamba vipaji vya soka vinaweza kukuzwa si tu hapa nchini bali katika kanda ya Afrika Mashariki. Namzungumzia kocha upande mwingine ambaye ni Alex Alumira, anajulikana na wengi kutokana na ukwasi wake katika soka la kinadada. Amewaongoza Viga Queens kuweza kutoa mataji matatu katika ligi ya humu nchini ya kinadada, na pakubwa kuweza kuhamia kule Tanzania ambako walihitaji zaidi huduma zake, na sasa hivi ni kocha wa Fountain Gate Academy ambao wapo katika taifa la Tanzania, na hawa ndio mabingwa ambao wali za kutoa taji la CAF asa kwa shule ambalo lilieza kuandaliwa mwaka 2023. Lakini pakubwa, kabla tu ya kuzungumza mengi, niende kwao, manake si vizuri bwana kutumia wino wakati mate yapo. Sasa tuangalie, karibu sana bwana mkurugenzi, karibu kocha Alex Alumira. Kocha, nianze tu na wewe. Yes. Unaweza zungumziaje kwa kifupi safari yako kuanzia humo nchini na uwezo wako sasa kupeleka hadi katika taifa jirani? Nadhani nitaishukuru nchi yangu ya Kenya kwa kunipa platform, maana hapo ndio nimekulia, alafu nikawa na record nzuri humu nchini, nikaona itakuwa better nikajaribu challenge same nyingine, na kule Tanzania nikapokelewa vizuri, nikapewa support, ndio maana niko hapa leo. Yeah, Tanzania ulipotua kule baada ya kufanya mambo yako makubwa huku Kenya, yeah, walikuchangamkia vipi? Walinikaribisha vizuri. Nilianzia pale Tigers. After some time nikajikuta niko Fountain Gate. Na kukawa pazuri zaidi, ndio maana hata tukashinda kombe la Sekafa, tukashinda kombe la CAF. Na tunamshukuru Mungu and nashukuru kwa hizo opportunity. Amekwaje huyu bwana? Tuanze tu na majina yako kisha ueleze kidogo kuhusiana nawe, alafu ulimjuaje kocha Alex Alumira? Yeah, mimi naitwa Calvin Shabani Kheri, ni CEO wa Fountain Gate Sports ambao tunajihusisha na masuala hayo ya michezo, lakini kwa upande mwingine Fountain Gate Academy ambayo inajihusisha na masuala ya shule. Coach Alex tumekutana naye mapema baada ya yeye kumalizana na Tigers, na tukaona kwamba kuna opportunity kubwa ndani yake, tukifuatilia rekodi yake kama unavyosema, mambo makubwa aliyofanya Kenya. Kwa hiyo tukashawishika kwamba ana uwezo wa kutupush sisi kusogea kufika sehemu fulani. And yes, kwa experience yake tulifanikiwa kufanya vitu vikubwa kama anavyosema, kuwa mabingwa wa Afrika kwa umri wa miaka 15 kwa mashindano ya mashule. Sio jambo dogo. Kwa hiyo tumeendelea kufanya hivyo, na bado kuna mambo mengi ambayo tunayafanya pamoja tukiwa pale Tanzania. Unajua, ukizungumzia hilo unanikumbusha Samata. Je, kuna baadhi ya Samata wachanga ambao sasa hivi umeweza kuwatoa na kuweza kuwafikia timu pengine ya taifa, Taifa Stars? Tuna vijana ambao tayari wamekwishafika katika mlengo huo wa timu za taifa, lakini wengine ambao tumewatoa kwa ajili ya kuwaendeleza katika maeneo mbalimbali. Tuna mabinti kama unavyojua coach Alex amebobea sana kwenye soka hilo la mabinti. Kuna binti moja tunaye yuko Spain katika academy ya La Liga, anaendelezwa masomo lakini pamoja na kipaji chake cha mpira wa miguu. Kwa hiyo utaona kwamba ni opportunity ambazo tulizitengeneza kwa pamoja na kuona kama taasisi tunaweza kuwasaidia mabinti pamoja na vijana wenye umri mdogo hasa kuweza kuwanyanyua na kuwaleta pale ambapo wanaweza kufikia malengo yao makubwa. Kocha, hivi karibuni tumeona timu za Tanzania, vilabu vya kinadada na hata vilabu vya wanaume vikiingia humo nchini, vikiingia katika vilabu tofauti na kuwapora kutokana na mkwanja ambao wanaweka mezani. Je, kuna nia kwamba una mpango wa kuchukua chipukizi kutoka pengine michezo ya shule za upili ama shule hizi za upili kuweza kuingiza katika akademia yako na kuwapa angalau lishe mwisho wa siku kutokana na soka la? Kuna uwezekano. Wakati tumefika hapa tumekuwa pale Juja Preparatory, na kuna makubaliano ambayo tunaingia partnership ambapo tutapartner na Juja Preparatory Schools ambapo tutapata vipaji kutoka Kenya then tukawaingiza katika academy yetu pale. Na bado kuna other institutions ambazo tunaenda kupartner nazo ili tuwe na hizo exchange programs na tuone
our neighbors, ni nini wanafanya kizuri ambacho tunaweza tukaleta hapa pia, na ni nini ambacho kinafanyika hapa kizuri ambacho tutapeleka kule. Yes. Tofauti ipi iliyopo kati ya ukuzaji wa soka lao na letu hapa nchini pengine? Funguka bwana, usiogope mtu. Ah, hapa kwetu kuna siasa nyingi mno ambayo inaturudisha nyuma kidogo. Yes, we have talents, but politics zinatuharibia football. So tukitoa politics itakuwa iko sawa. And then secondly, ama bwana wako na hela. Kuna hela nyingi mno. Unasema hela ndicho kiini cha yote. Yeah. Wana sabuni ya roho. Kwa hiyo mchezaji akisikia tu naenda bongo, anajua hapo roho yangu itasafishwa. Kwa hivyo nadhani investment yao ni kubwa katika football, na tunapaswa ku learn something from there. So through easy exchange programs, team zetu za Kenya zinapaswa kujifunza how to get sponsorships, na vile ku run football competitively. Alafu na wenzetu nao tukawa na exchange program, how to create na kunacha wale wachezaji kutokea chini wakawa more physical, faster and better. Yeah. So we can learn from one another. Nini bwana kikakuvutia nchini Kenya kiasi cha kuanza mpango kuingia katika makubaliano na shule ya Juja Preparatory, kwa na kwamba vipaji kule vinapata nafasi kule TZ? Nini hasa kilikuwa kivutio kikuu kwako? Kwanza timu zetu zimekuwa mara kadhaa zinajengwa na wachezaji kutoka nchini Kenya. Nikizungumzia Singida Fountain Gate, tunaye Elvis Rupia, tunaye Onyango pale, lakini tunaye Duka Buya. Wote ni wachezaji kutoka Kenya. Machapo yuko kule. Timu yetu ya kike ina wachezaji mbalimbali, kina Monica Chabeti, lakini walishapita kina Shilwatso, Cynthia Musungu. Kwa hiyo utaona kutokana na hali hiyo tumeona kwamba basi kumbe iko haja ya kuona namna gani tunaweza kushirikiana na hivi academies pamoja na vilabu vivyoko hapa kuweza kuwapata wakiwa bado wadogo, ili tuweze kuwaandaa kwenye misingi. Miaka ngapi hadi ngapi? Ah, sisi tunachukua kuanzia miaka 12 kwa sababu atakuwa ametoka kwenye malezi fulani, na kwa sababu tunazo shule zetu kule pamoja na hizo academy, itakuwa rahisi katika uendelezaji wake wa kufika mpaka kwenye under 20 ambapo tutamtafutia channels pamoja na timu mbalimbali aweze kujiendeleza ndani ya Tanzania. Lakini ikiwa nje, kwa maana ya wenzetu wa Ulaya, tunafurahi zaidi. Sasa pale kipaji kikitoka Kenya, ni nyinyi mnaharamia shughuli zote, usafiri, makazi, ama ni mzazi ambaye anashughulikia hilo kabla ya kupata nafasi nyingine? Kwa sababu ni kipaji, tunatazama namna ya kumpa ahueni mzazi, ili kipaji kiweze kumsaidia mtoto kufikia malengo ya kwake na ya family pamoja na community ambayo inamzunguka. Kwa hiyo kuna some cost ambazo sisi tunaingia na mzazi, kuna pati yake ata play, lakini mwisho wa siku tumsaidie mtoto afikie malengo yake mapana. Tukimalizia, wosia wako kwa Watanzania na hata wa Kenya mazima, tuanze kwanza na Watanzania alafu uje Kenya. Mimi kikubwa nasema kwamba tuamini kwamba tukiwekeza vizuri kuanzia katika level ya chini kabisa ya michezo, basi tunaweza kuja vizuri na kufikia mafanikio mapana, sio tu Tanzania lakini hata hapa Kenya. Nimeona mara kadhaa tumekuwa tunakutana kwenye Chipkiz Cup na timu mbalimbali za kutoka Kenya. Wakali, of course, wanafanya kazi nzuri. Na hiyo lazima niwape kongole, na nawasifia sana kwa kazi nzuri. Yeah, kwa hiyo tuendelee kuifanya kazi hiyo tukiamini kwamba siku moja itatuvusha. Yeah. Kocha, kuna uwezekano kwamba hupu uko tu kwa muda alafu utarejea nchini kufanya majambo? Yeah, mtu hawezi kataa kuisave nchi yake, ila sio at club level. Nadhani kidogo nimepita hiyo level ya. Lakini umekuwa kocha Harambee Starlets. Yes, national team sawa, lakini at club level labda kwa kusaidia tu, but nadhani once I've stepped out yafaa niende Europe and so on at club level. Yeah. Mpango huu sasa wazazi wakufikie vipi? Namba yangu ya simu 0722 174 414. Yeah, tunachukua wachezaji ambao wako ready kuingia shuleni, wasome na pia vipaji vyao vitakuwa. Yes. Asanteni sana bwana na kila laheri, kongole kubwa, manake vipaji kama hivi bwana ndio kujivunia kwetu siku za usoni bwana. Alafu tukimalizia kabla tuende, timu ambazo mnapigia upatu AFCON ni zipi bwana? Mtazamaji atataka kujua. Kwangu Tanzania. Tanzania. Kocha nawe kawaida nyumbani ndio Morocco. Morocco. Yeah. Mbona Morocco?
Morocco ukiangalia rekodi yao katika World Cup labda wanaweza wakaiendeleza kutokea hapo katika dimba la AFCON. Yes. Imekuwa basi juhudi kubwa za hao wana Fountain Gate Academy kutoka kule Tanzania ambao wanazipiga kuhakikisha kwamba vipaji katika kanda Afrika Mashariki wameanzia humu nchini. Wewe mzazi uliye pale nyumbani unajukua sasa la kuhakikisha huyo kijana wako, yule binti yako mdogo anapata nafasi na atakupiga soka lake zaidi ya barani Afrika. Naitwa Davis Meria, kesho ni pia ni siku tuungane tena katika zilizala viwanjani, lakini kwa sasa namuona upande mwingine Cecilia wa kesho akijiandaa kuweza kuendesha upande wake. Usipende mbali manake atakujia moja kwa moja dakika chache zijazo na itakuwa sawa. Kwaheri.